started to shift. Utakumbuka hapa tulikuwa tunasema kila siku dhulma ambazo zimefika watu wa pwani. But because of devolution, the narrative has started to change. Kwamba watu wanaona utenda kazi wa serikali za kaunti na mabadiliko ambayo yanakuja kwa njia ya kuendeleka. Alafu, every county imeweka mipango going forward. We have our integrated plans. We have our strategic plans. Tumetengeza master plans za county. How do we move from 2013 to up to 2030? Na mipango ya maendeleo ambayo tumehusisha wananchi. Na katika hizo processes zote, we factored ugavi wa rasilimali. So, ukiamka tena ukute kwamba, for example, sisi tukatiwa 1.19 billion, it's almost 2 billion shillings, for the next 4 years, that adds up to 8 billion, to 4.8 billion. 4.8 billion ingebadilisha maisha ya watu Mombasa kwa kiasi kikubwa sana. So therefore, tumepanga tukijua katika anything that you do there is progression, because that formula will be tabled before the Senate, to critically look at the real issues. For example, you tell me Mombasa, we are so far off. Kando ya kuwa tuachangia na kiasi kikubwa na uchumi wa nchi hii, but we are so far off. You know, sasa hivi tutashuka from 7 something to 6 billion, and then Nairobi gets 17 billion. I mean, common sense, how do you justify that? So generally, the entire region, coast region, shall lose about 6 billion. And we're not ready to lose 6 billion. We will not allow kwa njia yoyote kupoteza billions. But we are asking also the Senate. We have Mombasa Senator here. I'm sure he will mobilize his colleagues waongee kwamba devolution iwe imekithiri kwenda mbele, sio kurudi nyuma. In fact, the conversation in the country right now is that how do we find ways to ensure we devolve more resources downwards, zishuke chini, and you want to change that. How do we do this? Kando ya kuwa challenges za zamani hazijakuwa addressed, so that is our position, kwamba hatuto yawacha tu. We will see what we can do politically, we will see what we can do legally, and all possible means za kisheria.